kina mama na nashukuru vijana. Nimewacha nikaingia door to door nikasalimia kina mama, si ndio? Watu wanadhani huko kwa matajiri ndio kuna kura. Wanawadharau wanakuja hapa kwenu mkishawapigia kura wanatoroka. Sasa mimi ningependa niseme hivi. Nilikuja hapa Jomo constituency na huyu rafiki yangu okay. Nasimulana na Kalonzo Musyoka. Sisi hatutumii sasa matusi. Hatuna shida na Kalonzo, yeye ni mjomba wangu. Na mimi siwezi kumtukana hata dakika moja. Lakini sasa ile shida ilitokea baada ya nyinyi kusema mataka mimi nikoga wanaya yenu, na wale viongozi wengine wazidi walipojua tutashinda wakamwaga Kalonzo box. Tukaingia kwa ballot wakatutoa. Umeona hiyo? Kwa hivyo mimi nimekuja kushika okay mkono na baada nimetoka nje rafiki yangu William Samoei Ruto akaniita akasema hao wamekudhulumu, mimi nakupatia serikali, tufanye kazi pamoja, bora tusaidiane. Kwa hivyo hata kama mimi nimeenda UDA, hata kama mimi nimeenda Aslan Nation, siwezi sahau kijana wangu anaitwa Kidhinji rafiki yangu. Na hapa Jomvu, hapa Jomvu adui wetu mkubwa ni ule mbunge sasa ako hapa. Amepewa milioni 100 kila term, sasa amemaliza bilioni 1 na nimeingia kwa hii kijiji naona kijiji bado iko na shida. Kwa hivyo mimi sitaki tuharibu kura. Tunaona pande ile UDA kuna jamaa anaitwa Kanisa Nzai. Pia ni rafiki yetu. Pia okay ni rafiki yetu, si ndio? Leo nitawaita mchana tukule nao lunch, tukubaliane kati ya okay huyu rafiki yangu na yule Kanisa Nzai wa UDA, nani yako strong? Okay. Mmoja apewe kazi. Mmoja tumpatie kazi, mmoja akuwe mbunge, si ndio? Kwa sababu tukiweka okay kwa debe, tuweka Kanisa Nzai kwa debe, huyu bado atapita katikati, si ndio? Na nyinyi mnataka change, semeni change. Sasa mimi nawaambiaje? Mtakubali kunisupport? Nikiwaambia William Samoei Ruto mtakubali? Lakini wale kwa mkono kura za William Samoei. Mjue ndani ya hii serikali ya William Ruto ametupatia waziri mmoja. Na waziri ambaye tunampatia ni yule deputy governor wangu anaitwa Ali Meza Mbogo. Na mnajua hao watu tayari wameshabomoa Pakistan. Tayari wamebomoa Mzizima. Tayari wamebomoa Likoni. Wameshapia watu notice Kangamo. Wameshapia notice watu Chunda na Moroto. Sisi hatutaki wananchi kama nyinyi kupigwa, kama nyinyi ni wanyama. Hiyo hatukubali. Na Ali Mbogo akiwa ziri, William Ruto akiwa rais, hakuna mtu atawagonga kwa hii kijiji. Kwa istoshe mtajengewa manyumba za kileo, kila mtu apewe title deed yake. Sisi tunaheshimu fukutas, tunaheshimu skindi, tunaona hawa watu watutakii mazuri. Mimi najua vijana wengi hapa Kibarani slum hawana kazi, si ni ukweli? Na mimi nimesema ndani ya serikali ya Hassan Omar sisi ni mapartner, mimi na Ali Mbogo. Ndani ya serikali ya William Ruto mimi ni partner. Tutahakikisha wale askari wa kaunti wamezeeka wote wanaenda nyumbani. Nyinyi vijana wa Kibarani ndio mtakuwa askari wa kaunti hapa Kibarani, kuanzia huko Makande, Kibarani na Jomvu yote. Si mnajua mimi ni Sonko wa masoko duniani? Sasa mimi nimetumwa na Mheshimiwa William Ruto niwaelezee hiyo maneno, si ndio? Na mimi nasikia hapa mnateseka sana. Hata mtu wenu wanasema sisi ni watu wa bara. Na wajui watu wa bara na watu wa pwani hawana tofauti, wanaishi mandugu miaka yote. Mimi nashangaa mtu akifariki hapa anakaa mwezi mmoja, watu wanashindwa kuchanga pesa kumpeleka nyumbani. Sisi tuko na ile Sonko Rescue Team ya kusaidia watu. Kuanzia leo tutahakikisha mtu yeyote anafikia ndoa wake, tunamsafirishia mwili wake mpaka nyumbani bure. Tunaona hiyo. Bili ya hospitali tunawalipia bure. Sawa sawa. Hatutaki uongozi wa matapeli. Sawa sawa. Yule governor anaitwa Abdul Somad, yule afanye kuwa governor.
hajui shida za maskini. Baba yake amekuwa waziri. Mimi nimezaliwa kwa kijiji kama nyinyi. So mimi najua umaskini inamaanisha nini. Mimi najua leo hata kama kina mama nimewashirikia hiyo bado haitoshi. Lazima tukue na miradi ya kupitia mama kazi. Kitu Nairobi nilifanya inaitwa Youth and Women Empowerment. Unapea kina mama pesa kimakundi makundi, vijana pesa, wanafanya biashara, tunawajengia modern shelves hapa Kibarani. Hatutaki kura yenu itumike kama toilet paper. Watu wanakuja hapa, wanasimama kule barabarani. Mimi nimeingia kwa kijiji. Nimeona shida zenu hii kwa hii kijiji. Nimeona ile shida mnapata hapa. Na nashukuru kina mama licha mvua kunyesha wamenisikiza pale. Asanteni sana. Tumeelewana? Nasikia pia hapa kuna maji. Kuna shida ya sole. Kuna shida ya maji, si ndio? Tuko na shida ya maji Mombasa sababu tuko na uongozi mbaya wa matapeli. Si hiki barani imezungukwa na bahari. Basi Mheshimiwa William Samoei Ruto tayari amepanga mradi unaitwa desalination, atatoa maji kwa bahari, asafishe, atoe chumvi, awajitoe kwa mifereji yenu kwa kijiji, muweze kukunywa, muweze kula watoto na mifugo mingine. Tunaelewana? Kwa hivyo mimi sitakuwapotezea wakati, bado naenda kwa vijiji zingine. Leo nimesema niingie kwa vijiji nisalimiane na watu. Ile siasa ya kule town ni ya kudanganyana. Shida ziko hapa. Unaelewa? Mimi Nairobi nilikuwa naingia kwa vijiji na maliza shida zao. Kwa hivyo hata kama Mwenyezi Mungu aje niweke madebe, muendelee kutuombea, muombe serikali ya UDA iingie, tutawageuzia maisha hapa Moshi kama nyali hapa. Hapa mtaishi kama nyali. Hiyo ndio shida yetu kubwa. Tumekubaliana hiyo. Kwa hivyo mimi sana na tutarudi tena Jomvu leo saa 8 tuongee na watu wengine huko, lakini nashukuru kwa kijiji yenu mmenikaribisha. Asanteni sana. Haya. Nikisema William Samoei Ruto watu unasema status mara ya mwisho ndani kabisa. Sawa sawa? Haya, William Samoei Ruto wapi? Asante sana. Okay, kijiji wapi? Asanteni sana, nitawachia huu kijiji, angalia vile mtakunywa chai, wale waje kunywa chai, viongozi wenu, sawa sawa? Nawapenda sana, asanteni sana. Leo tunabaki na siku tano, na sasa tunatembea usiku na mchana. Mungu akitusaidia tutarudi hapa tena, tuongee na wale wameenda makazini. Sawa sawa? Asanteni sana.